Vamos ver onde é o. Vocês estão aqui. A dama da Cotovelo, a mãe. Suga da linha, oi. Kwezi mawa manawai di Renasional na nesete romba nyamba ya Israel kwa zane patisese na nesikauza mga na kote se koordinasyon nese semi lisasongeza ikawo leo yerviwa Kwezi ikawo shita ya shakta ilaisha na zirisipanya wangu ikawo shitende rwane wana hangu nurte mkatu wa zaliki wana hongo chawa vini yu wane kutawa vini kwezi kengwe jisikuti kawa umasiva manotable makoordinator kwa he partin mazefu wa humji wa mroni nane ngazija ikawa wabana assalamu alaikum warahmatullahi Si mivanu hametina mengi, la dalinga makili yemanama merawom juangon, amdul fatah kawe makati alungo maka, si zingara enterinya kujadeni wasulishe, zina labili, si mivanu hadomana. Amazonabe coordinateur wa e coordination ya Moroni ikao yonzi mahambili yabo am representer manama ali malian ili nande bongo mbili za ni sawa za dani do mkaribisani karibu mje amao mji wa Mroni Ikawe tare ya hayo le parti CRC yoku auka yani saranti omtungi wae parti inu hata leo na heni maha yo wenje za wangu na heni maha yo wenje za wangu ele zile ila laru ikawe la mungirumio wa heru husayeshe kawa kau si kau pangga sudah neoin, kau si cendera luar ni mana nak jadi abu? Si mivan nak berkaya, nak karibu harma menjiwa mron, menjiwaan, kau ranzihale, ganivan, ranzihale, bukan saya patiak, ranzihale, wohi media patiak, nane si jauh baju media shaba, tarik sudah 2030. Ele kaulu la vidi kauti ni kwa lola mevan the program yikao yili mehava nude wichugeza leo itakanya wejivan mashallah lambda zansule yikao yikanti anukutantili enukutayandani desa civilizasyon Gari jua ukaya usoni renda wewe yako ngarenda uharuma vuti 2024 yawe ifo wafanyishe sensibilizasyon ijoka njema yawe katamba sensibilizasyon yago eze hazika wese ni wazitanziani gelazimuwa batu kishama rizidu nge ili riangaliyende tengwe dienjeze eze vwa rijozi ni kazali umwezi wa janvier sikezini nabotu kanda nambe ukaya umnaicha naikawa ugo na maakumela minani buo mwinji nabotu wa esherezi za ukaya ranzio supajana ye kampani isa ya lisa owaangu na wande wa janzi owaangu na wande wa janzi ukaya ikanga siwenji kwa ito kanzimu E abidi ikanti haruma ze adhesion ikawede nuktanku ya ritsanganyaba sonti pia narjua ukaya emikwansinu
ifani haminji ya rumashe si wa shangazija irohavo yete mzuwani na mwadi leo rizamba honga rukoni kwa rijifahari zambi ukae parti ya hatu de parti mkuu yae ensi ya kuhu na woke jazia ya tukio ya kaurime ya wanune wo iliri jeje rikema sori kema zahi mwone ya zika ode koordinasyo ya mwono niyafanya ili hindi wanwikao kao pati wa shashi wakao jawajia wanangalia anuwe parti ya haku ni mlio vanu mwaishie ili hindi lirangua kawa no mji wa mboni vao nguo vao woo shahidi ya maheni rogo ikao nese ilafu hizo nese nukta mili ukao tini kiwanza mevani ya wensina ukaya mle shahudo toka ya yao imitanta uo ya ezadu nga yao harumaza adesyo hika uo za tuanziani amfikiru kaya mwana hangufa tubuno wangu nga wajo javan waje wazitala marabemi kwezi watukufu kamto karibisa mtukufu watu mwanamsho wangu madame Najda Sayyida Abdallah yaje yarike makalima ikao kajoendeleana ne seminari yatu atakubwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كنزلا لسي قل هو الله إلي هاك ماموجين تكفون إلهي ما يستلموا أنتي أسوتان wana washe mahe wawaha ifo ya morongi rilio yino mwea hifadhi mwadaza hatu walona muyo mjeri lukabani ya nshize njema haso mtukufu Bibi Lubya Kout ministri de la sante ilone interim ya president de la republique Mtukufu ndazangu bibi governor wa nchi ya Shangazija. Mtukufu president de l'Assemblée. Na ministri mbali na mbali mahudhuria na shughuli ya timu. Mtukufu secrétaire général du gouvernement. Ministre de l'Intérieur monsieur Fakhreddine Mahmoud. Adama nambali nambali Iziri ya rajazahani mitukufu Wababa hangu mahuguri ya bana wajaza hangu Wanawashe wenza suruwa njema Wajisa shuhuli Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Andali na mnirusu ni mbesheleni marahaba Zingayo mitukufu zahanyu Wazijusa mjengri tukuze usikuwa leo Aukangwe paro katuhuja na njigo ramparani mja mritukuza marahada menji marahada menji ezabili mja ina wanuna bezi nji haku waka wanama wajoja wa tukelezi misio mirungo shari javano leo hemba wa ya heze adesion arme parti sersi skahanzago bilo arme mba wa hiyo nishahidizize haku ipare wanama aswali mashababi nano wangu washe ili wangu waje wa adere harme parti haukabano le wangu wako handisa umpango wazima usiasa umpango wazima ile mundu la hensi ya hati na banema na nabahu susuwa nundu mshe na wakaba nundu mshe le nguzo ya mwangu ya he maesha ya mwanajama Akamru mshe leuzayo. Sidehe liyo. Mshe leulelo. Sidehe liyo.
رمشيل يلكز ويمرمي وهاهي هلكز وناهي حتى وجوكا وبنديو كوانا سيبيا وانكو هالحبي للانيو فرصة زم رمشي فرصة زم زادزي فرصة زوانا شوهاو أبونجي لازم أرجعنا ميوكايا نامجها وينجي نجم أدري هرمز البارتي هاو كابون غسينا إذا كومبيتانس زا لازم أسنا زنفوزا لازم وزاوشنا ريولينسي لسنو أنا أمهاتو ريولينسي لسنو أنا أمهاتو ريولينسي لسنو أنا هاتو كارتي وكانتي سينا لوليندا لاليليوا شانغا سوكايا كنتي لسنا أو أوسوني ri pange zifikira virujiri zitenziani da sinao sijumparani hawinjiwa ndo washe watukufu aukaka bezinji mdumshe yohanda tijuhanzane endesha tisukumulwa sonoka irini kensi kati uo ubiri na mjuhe banga monao abaha president zali alhamdulillahi mbunalamini ngu amini mdumshe mkomori aukahamnika utukufu Hambeha governor wanishesuwa shangazicha. Hamnika minister mkuu hamade minister de la sante. Habeha madepute wanawashe. Habeha madirectrice. Hambeha SG wahe minister de la sante. Habohari amini na tumenese uaminifu. Narisanga yehe rinjeha uinji ya harwe parti. Ilirudungane na sinai maudu vipangensi ya hati mwasu. Njajuanza nitemile. Mtoka hanza ni shahidi zize ya ukaya usukumulwa gardu usukumulwa yoni heri hatu wana umea usukumulwa shako atoki abona rujuhere nese ukaheri rashinda rasukumulwa no ulezi nora wasu rasukumulwa ni maesha nora wasu narijeri sukumulwa nori wasu risirume mbu narijirume wasu ili eka mbu amenze marahada nishu marahada marahada wangu madam Nezda أتوب الله على سيدنا نجوى بارا امتكوفاتو ديبيتي واموروني honorable أبو بكر سيد اللهم أتوب الله يا جيت كليزي المكان مكاو لاني أنا من محفل يا جان قد تفضل المشهور الحمد لله الحمد لله بنعمة يقيم صالحات صلوات والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم أما بعد kwezi mtukufu waziri wa unono bibi Lubi Atutu ikao gene dhamana wahe raisi wahe daula ulio ya mamsafala wa hazim kubuni kwezi raisi wa jumba la mawakala Stefano Bwana Mustafa ni Abdi Mawaziri ikao kuliho ngani harumwe capital Hamunji wise mtendelwa ni mwana ma Fatidi Mahamudu Ngada Kozi gouverneur wa Aïche, si wa Chagazidja.
kwezi manama conseiller privé wa Nsua Daula nous en fatu anzani manama SGG docteur Daniel Bandak Mwago, directeur de cabinet, ou Madame Gondry, ma directeur générale, ma secrétaire générale, ma préfet, ma mère, ma notable, ma bomana, Mlovano, résident à la Jazan, Yotipia, Wandroche, Wandro, ou même à Chabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndani dobeshe la mungu marhaba haukaya inu shughuli ya heselekse ya homji wainzi yoge nafasiri yoge nafasiri haukaya haujaura ngaria mepati kuhinu ili nisaidie mwende usoni wa heti haji sonishida Amjo abisa haushelesa babi holivo linu monano wa kisiasa mbaje ukaranzi 2016 yesesi ya undezi asibabu ndega isi wa hayo nemu inya itunga aga isi asuma nazanya Allahu Akbaru Allahu Akbaru Hakanziani kati 2016 kuja 2019 kuja baha Hakanziani ele bundo na ukaiti hatu ya nguhe hawakati kao soti pia na kujua uka edunia yu hama krizi edunia gama mashaka edunia yu hama tabu cha he akili yahe ne vizio yahe e gouvernement yahe kaichalala au tanziani ze bernama jipia za utongeza yensi hatu ila muhe kwezi watukufu na kuchidiwaze ukaya hika magiza hamwe kapitalinu hiduwaza lega mbili au lega nragu ya mwenji na kuzeshele yao e raisi wa hedaula Ajaha sana harejezo mwenji. Hena vahano mwema siwa mwenje mguo. Itibiwa za kaya leba vula mitanuli. Waka ufanya ata mezimiga kwa hao chaona mwenji. Na mabavu masaya. Heji tihadi hera isi wa henda ula. Yebija kumori ilawa. Ntini mwaseka miliari hea sa miliari. Zoji tihadi zafanywa. Yemalibo wadudu wa sagata wadudu wa sagata uka wakala isivanu waka ucha mfaume ya lobonze ya bade vanizi ya mapesa ya jasa hindi uliva mezi sita wanroaza sikali wanroadi waza showenji wa eshele yao uka inuji kihadi ya fanywa tena mwezi wanuwa ni wawo Kwezi watukufu. Na mina zindi za uhamba. Uhusu. Eezi ya raisi Tanzani. Nepakti sekse. Nwandukau wa zingi za. Yeda ula leo. Ema shababi. Labo proje zindi. Ikao. Ya uma pesa ya hantiwa. Ya niko uma shababi. Ngabo shababi mzima wata sendi hali telefonea utoka mtu kwa gongobanu ya nabi ya kato ushaidi uo kuhani kwa 20 million ili ya kwa entreprise waungwa wenji wana wawu wapimi zijana ya wehena mduka hapu ya entreprise yae kudoshinda ya renge wanu watanu wanu sita hazini amema ha mili ya mando unda kume wando soniku ya utajiri
abuga isa zali afikire shababi gabo senzia kwezi nga isi waitaula ne gouvernement etendea ezenzia yatia na monano tipia na mtamba da unjua isi e wazisi Eli dio leo na la mtamu na la fomboni eze para isi wa heda ula azikia watuku akilo metras izo zinti ga ha nezerezi mumbili za vira kabla yeni na msuzi se Mana nsomba mnyanya. Kama mweza kwa hili hili. Eta hati hili ugeshele zizane. Kenzi hatu ikahule. Ikahule nondono. Yabo kwezi. Eza wabagi zozini. Shato kong na mfano. Iligo oneste jiki hajo ena iswa idabula. Nepaki sese. Ana inde vision ya impact sexe ajanga ye wanyanga ngomsaidia o e mahakume gatsuka amwezi zindiza pakwani e namna usaidishwa kumoko enzia tu maskini cheji tani mefanyi wao kwanza watu mufu na bondo ambao opposition Wakati sisi wakaomba position wakaupanda zinu na dawamu zinu na handa baba de l'hôpital miona yabo e l'hôpital miona yabo ye de toma ye kumuria maundu uo ala isa kuma na zani leke sacha kaita kifugiza zina zipangwa e mahakume aka agwe chomage Aka uzipa angazino. Ela pitali, kavati, mwana mkumo, aumru mkumo, ya tona, mru, ya mkwaliha, asibabu, do unono, asibabu, do wani. Abwe ya toma mku, ya hantizo kumo. Yede manasisi kusubutio kihimi vanu, ya patisekse kusubutio kihimi vanu mkongo wa, ya manega iswati, Eshe fuatu, mupangiyo ya kumoro. Ntii kado pangiha hamaha mili ya mwabitani. Ntii upangiha hamaha mili ya jitihadi. Na akili. Jendi zura isu waida ulazifanyawa. E opposition. Kinyume nizo sese waka ufanya. Wakatomu waka opposition. Wowo Ngona jahazi Iluna makumanda wenji Koto ujwezo fanyao nizonda o Ikayo jahazi jo Jogo uka Asibabu hivi Asibabu koti nazo kukopoze kumogo Ngwa marabizo Na utovu adamu Na hizo kazi Kazi lelenzi Chano kazane, mwana mkumori mchuo, mjo isho anzao. Mkumori ni nakili mjo isho anzao. Yabo pozisyo, wakazane, imalapizo. Wahemu nye simu kwa yusaidia, ega isi waha kifaliza na simu, wanua wa mtukuza, ate obonze wa mtukuza o, amlinga kwa mana, zobonze za meze tipia za Afrika. Kwezi Kwezi watukufu Kwezi watukufu Waepakisa iseni wazingiza edaula Wazingiza raisu wa edaula Amweze kukirazahe
na jipange amade na ba jipangao eze botitizo kasijao ya wena simu jipange emana opposition patina zohamba itozibui na malapizo watu sisi na goneste jitihadi raisi ya panyawa ilua kumuogu waginiko waminifu wanikega iso haida ula waminifu wasa ya ilienzi hatu izidi uzagaza ulekelea wende la usoni kafiduka ya esekse hundu wa mwenshi wata wangalia amepati kuhiu saa amjoenda na ukua bambi ya mazina amjoenda swamiri mekao wangu wawu na kumunu wafungu aida mba namna wabalia hena mzima yabo abaye fami asinature d'adhesion ukaya wacha wangani wawenshi na shile nwa vungu wati pia cha mtogenga nusu ya saa kume kambioni kaliaga ya dini wafungu gabo ya wana ba mwangu pepe bisana abela sana mtao gare kifani yae mwanzani wacha wangani amipati sekse na wepresida wa hii mifeksipi atepe ibura alipadu nabo Yahya Ahmed Mohamed njulo ahele tina lapeki nabo Yahya Abili nawe ni mwana ma Yahya Ben Ahmed kao akarepresenta wa hii asefina Ben Ahmed gawe muangu farbasi wazisi ikao sawa na wasa yate na kao wangihimili ya rolo roe mahadiga chako chaka wengezi kati alisaidi mdo woma hangi kati ya nabo Kamal Abdul Wahab ikao yojulele Kamal Mejia na wemwana ma Hashim Seji Hassan tita uwa na washo kwa wengi katika nge mzima ilini mfumbuwe ni mwana mshu wangu Samiga Jalim mtao hata ndia fungu kuu sawa nwanyanya wasaya wachorangalia nako Dr. Musa Ahmed mtao mboni Nwando wa siyasa wa mjulu mjulu wa hile zina la pela Gabwe teknise wa hatu Engenieur yungu ame komite hatu ya unumjina selekse ikawa achaka ngangi ya mimeni cha mashawwa nsezi ya fanya hao mashawwa Engenieur Abdulatif Ibrahim uko jule zina la Nesta Gabo Hajilaki Gabo ikawo Dr. Fatima Rashid ikawo Mitsad Mundi kaja nangavye mwenema wenshi hunu abana wandu kozi wandu wa wenshi Chata miloka ya zila kaza hangu zi Kaza kif Kawasta Sha Naka Nusa dakika Luka wa tukufu Na jipanie Da Na ujomu na zepoti zijao Tavati namna ikao Eze nubonga isi azali ya kumani ya fanya Wako mbongo jomba niyo Yabo na ombe Mungu. Ike nisahidisha zenogo pia. Tena mwambie opposition. Watifanye msaha wabengwa zia uvoti amomjua tu.
e kamu geno wanta se voti le dance mchini hao e mana hulu kana wai azizie razida ishia e se voti la sofa ishia razida ishia wakatiza lazimu ha amani ha usalama hindi raisi wa hatu kamu kwa benze na sida toa maya kwa izi afana pia hamwezi inu ya nikiwa daraja ya juu ya hulu nani nobonte wakumongo don't vote na sina kwa don't vote hako ansima isha wawo wa salamu alaikum shukra Allahumma jalla lima yastamuna lakula fentaliuna ahsana kwezi samilo nitekeleze harumale chengibano ukaya emu wahe idawla nane namba wahada bibi ambari mtukufuatu wawano daonasi heziruhu nao mahalani walio wadungao matso hamatso harma internet mahfali kawali ya dinao na umar shukuri yao wa shukuri ya lichengwe warumbe diwa mahfali yani atimu hasala wa nasalimina insha Allah amin haba sayo nukwezi seununa tarifa ya saya ukaya sekretari general wae parti ya sersei chao ngevubada juu arafa yeha halema zabahe mwongo ze diwa nyezimu wa jahiliye Oje mlifua watu wa mission CPA, heni mungu ya hulei haja ikaombe itahau. Amina, narabe amina. Benu kwezi. Shuka. Mjubina mbete na benu. Abonge. Kwezi, abasa ilu mbatina uleta, garjo para mtukufu hatu, ikawo, garjo mba de servo, ya huwa na wakomor, na de president de l'université, yaje yaonese makali maikao ngalinga nao ni mahfali ya shuan watina ulesa pali atafogwa al Dr. Ibrahim Ali Tabib kufu mahudhuria harume hafla ya leo inu matendelwa ni mtukufu wa hatu biti ya kutu ndone makamu nevamana ya urabisi leo kwezi watukufu matendelwa ne raisi wa hede jumba la mawakala kwezi mawaziri ujumbi fuwaha nyumbaru maletengweli kwezi mzazi guverneur wa hede suwa langazija kwezi madirektor mazwamana wanduashe wazaze wababai kaunga dibangu nyotipia ikawo eoromwa yu mzorega nyotipite abu ya wafuwa bangu nyona ya wa hans nyotipia mdo balo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh what's the name of you kwezi yaka mungina kanyaza ndo kadoya hiyo kwezi kuregezao ya danana jinyo hajua ena mnaitao ya kazipa harambu wakaya harumane chengwe kula sese lilo hali misi le mte kambia ni wanile izo alari mwafale chaka msahaya ili mjue ya wakaya leonga kwa fikra mfidi mfikra zinji Zadadi wa ira iswahe jaula ikao ranzi ezi ya mwano ngevirje ini ya basa haina mungura muo ukaya ira isi azaliatu mali heni za ufanya hafanya noize ngayo rizikuwe meru wasuri ya mwikao na brakazza na rende ili ya emergency na 2030 wasu yana hama mbaba osha ilida u ambelenga mifano mili ili nchike mle haku hamanu wa mjende ya wangu ili nionese ili vekalo za panishie chawa jau na miruzi nishukurie kemri ya nsaidia ya kaufanya hutuba ndoka za nitekeleze vangu na nitekeleziwa ya onesa ukaya siirege hikma
sirende furso atso noka baalu no baalu la rimulka na dem da papier wo e kam mo da diam wo amade na tay kao haji banga me ba hafu ya de pite a boaz huwa uno no wa maraya utende itama ya lola maudu aslo wana de university Assim de separe, e de dizer, não se quer um panichia, recheteres e o assim de checa um guarente. A mongue, isso na casa não é semana, no caia, e figurai a herais, a mano. Já o caia na raminji, wana zihuicume nazine, waka um roha o dawe soma bonze, e o madinuji. Wana de amuente, a tampa caleu. Eu que o canguru ziu a barra no pacaia de bonze, e o jucumu. A no caia, e a boia como ali a leu, e a emergência a leu, e a via liu, e ia demanda na no caia. Só se o engiri o no caia, e o enzia ia ir ali morir, porque a vez que ele chiao, gazitipu, a mapta de um xinji, a rua como o. Isso onde o acomodo o atzahau, isso onde o acomodo o atzahau, e o fanixihe, a boca gazi fanixihau. Aí o amaraia saia. Njohanza hamani na mnaza unisuwabani. Nipare. Haswa ndo shababi. Haswa ndo shababi wa Komori. Waka waungadienu wafanikindo wa iwadali murende benzi andani. Rishuhe. Rishinge. Rende. Aka ekaka mjamuhimilia. Ekaka mjamshaviria. Katsu Amerika jazinu. Kazdushu nezipanishi. Yoti. Yo mkini hazifanywa ni wanwa jida. Shaye yende ya rune sa enzi ya hiyo. Aba nge enzi ya wea tengwa. Ngeda ni mori yunge. Ngeda ni mori wasuzishi. Siwa kiki. Ya ukaya mfano. Ngasifanyi wao. Zenjema izunga zendao. Lazima batulizi rizi shukuri. Tabati ya jona njema. Ya mezo katuza. Aba nge hamara ya vili hasa tena. Haurongo za ushabab. Nuka ya era iswahe liyamba hafikiri ya ushababu yode mana ya fanya zero gozirido ziti ya haruma unono ino unono hatukai de mana ya fikiri ya emisomo ya hatu ya maungu zotika izonga zendao wanuwa zonao yode mana boko garinza hao ni hawi nji ni mashababu rikurubie haswa izo ikawo izo raisi ya fanyao rinhimidie hakaya yori fikiria Zione siwa bani, kisina mada mdureche iza hamba, kisina mada mdureche iza rogozi kika mga mziju wao, shano toja rishahidie, rishahidizize, rionese kanga aminio, kanyo enziana rimuri nge, awo ngega rimpara ulinyo tibia, ridunge enzia hiyo, bade jodi waspidisha, iwe kama kutura rabumani wa kama kutura. Awo nge, haufu vikwezi, iyo terisada na kanzani tekelezi, Changam aminiro ukaya de parti a ser sedeo e namna iliyo gejo jipanga hirudima gejo wona ka efaniki da hiyo dugunga na kama hirudima rijuse hadima rikazibahanu wadima ili 2024 risiki vigawani tujo vilozo ntongoni abungere marhaba benji shukran lakum sikuwa sasene kamgwani shukran Kwezi, arasa inu, amali namna mziju wao, garjo para emwenye shuhuli, garjo para emtukufu hatu, bwana conseil privé à la présidence, nyo elpato al-Ghazali, ya zi anke matanina ya kona wa mfani ya. Kelekele kwezi bwana, kelekele. Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي يسر على تعسر وتمن بغيري. علمني بفضل قدرتك وبكرمك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. كويس رئيس حمودة وزير لبياكوت كويسي انتدار كنتكوف محافظة إيش السوا بدي فواتا لا يلا لا يتنا وزملها وصايا رئيس وهيل برز الموكلة بوانا مستدر الأهدو موزير مهمو يا رام ماتنيرو نمزو هانغو هم اللي مسايدي يعني سورتو خاصة يزوكي وانغو فاكري دين ندابي مجيني مرو نيكويس منام دكتور دانيال باندا مهندس جملة وهيسر كان مهندس جملة مهمور يا بان مهمودير مهمور يا بان وزوانغ مانوتاب مهمور يا بان وزاتي وطوكوف وجيساو وطول مرسوة إيه إشوليات wanashi wangu, bela wangu, chango jitukufu, heze darja bagna bagzahayu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Afikiri za muhimu za zambwa. Shaa, olivori jaman, ibidiri chindi mnahimu, haswa tana wakarijami kapitalia kujitukufu ya moroni. Katina mesazi nji ya mnika, tosloka ya Gari manzao ni mwamoro ni kwezi. Gari manzao ni gari mutajiawe. Rekube, ukaya ukapitani unuwa na ulosta arabu. Rekube, kwa ukapitani hatu hulu nga umarifu. Rekube, kwa ukapitani hatu hulu nga sinama kati. Shabu rika hanza jitanga nye wadzima ili ni udensi. Shaustara buu. Ostara buu, ne marifa yao. Kana ura mshiha, ekaka mjaja, Ranji ya mwepartia hatu ni tukufu ya sersi. Eka mja, nuwa hanu mjura mhulwa, mjua neha, ukanga mjuwao na inamari. Kabati, mdajoka na marifa, ya bakonda ni haya, hawe ya bako bango ni haya ya shida julihana. Shika mja kutanga ni ya wazima, rifanya hazi wazima, mkoma regweni, mwone, Ndoba hanu kamye zimu kwa benze Njou simuha Njem Nikolas kwa menezi inshallah ta'ala Na sisi Siri kube Ukaya karna ujitoshi Gari mtaha honi yonzi pia Jetsa nganye wazima liru nensi Mbana nara mtaha honi uji Tukawana mtafadolio Nini mjokana ina harara Nje njerike wazima Gari juo Ukaya Wakati Azunga katizabila Nusu ya hanyo Mbaba ukaya Wazi wao Uwazeko Katishtara eliwana Elu hake itinzima Dema na sisi leura hajabama Katzengeleza nguzimu Jerema mbiye nika eluhanzi na shakadu mwelezani hei bibushu dari hadisi wazimu.
demain à valo troisa no men zomonesan ya ukaya heni mungu ne place ya he ame partir place ça demain leo rangira de dire que ma actif haku remonesan ya ukaya siwa zima rekarma bazima reka mungu unurisomole ko lizima kabatsinda mna ukajana rishira hadisi kaneo kakashidira hadisi raulensi muka mzungu wa skanza nirongozo wa sala Wambi kama nusu sina sina overture. Ni overture ndai ndi rahamba kamje mrangari fanya zwatsa. Waibe nje djibiwa ekamja amwe parti ya dosesi. Shani mtonza mje. Makubali. Ya ukaye faliki do basa wensi yenu amse mukubali ndivatu. Elo mwe mudiro. Dokamanza rondensi. Bane o Nyundu shoda ko katya paro parihana ametare yat katsudo tsundai jito parihana tsa bale onga sinara is ulio ra isi wa he in your african ora is ko kwa me mare ko pia rango ya jese zetin ku fuka au ye jeva na za sana na za sa jus kadam na e parant armas amasombe yao sama pesa baka atende banambal apararma atejeza tinizinde ende atekeleze za fikira zahe yafanye publicite nti ya hatu yaoneze upezwa masolonu abone o njini mlomane tisa hamlona harara ikakoni mihanzi nsini kwa bidi mje mtanganye wa tzima beisho bahashini Shinji shabashi kukuhenu isifu. Shabaha kwera isu hatu kwa umarengweni ya nguwa mwishi yao. Wambu, hedi ya nsi afika kujiba sawe. Na mkera adhidi ya tanganye na sinayi wa zima. Rude nsi yungu ba wakati daba. Ikakati daba haa. Anga joji rata. Katu josko shabashi nishijo kuhatsani. Nangamju wawo, kesha tonga kaunikido. Au président wa Union africaine Ntihadalo Nati Bahati Chana Mastedi wakubali kemdulo na maarifa emdulo na faniki ujohe ndao eni johamba ukaenda bahati na jivrizon siali wataka tuyoka tupamba hindi kasi naitse watu mtutoka tumhadi istaina ayoko mambo kabala zilandabu la pupe la hansi wabana uwati mga ukari hadisi Chika mkubali, kaya mwanzomu mwende nsi wakatidaba. Tijua natena, nirongoze libeela hangu mwana shewa mwana. Chatijo anza, nijoka unihukumu, au joka unijuje, hati nijuje hile tina. Chani juje, haizo nabani fango, nizo njua o. Waibembe jamam juo pia. Abozo njua au abozo njua waibembe. Shamina kini kaga njuo zitonchash jeli kaga kutasa njuo. Wangwa jora nami na mjenduma ni wazi marifanya hasi. Katiyo keka mnambi ya kanjapa na mnambi ya bakata na uwa kuja fanya zina. Mamjuo au alari mbuka do jivumu wa shanamundu sinjifuku mbabe. Banu sijamu sijuan au tirejeera kuna kamareka 2016 Spanyazi Zimbabwe mina kama na waudi Zimbabwe kwa mahami kabla hapo kamareka Spanyazi mahami hiyo tena banda hapo jatsi dunga mwa kampani na ngoya 2016 tisimbu hango nono bazahi Chatista wana lo banki. Nina fanya zivu.
شمال ونزل وهم بيتشابوا كايا ولا كذا كونا حاسس تستوى كم بقى كرئيس أتا أما شلون زوا هو نزل سدب دالا ما سكوني بارا لا كان فرما شيشي نبوا كايا بانو فان كوجارا تكان يا بادزي مام جو كايا بانش تصنعوا دوبا كيو لا وكان زوري تقولي اسوا زوا هو شكله يبغى جدير فانيا زبادزي سمشيجيا Sijati dungwe kampanyi, sibuha apreja ti nomewa konse privi. Ndome! Ti nomewa, masi awa te jonde leo, ti jotaha, mbuyambi, awaka mwini juji akana mdana hama, ya wakababu siku na rumwa, narogole msiba hama, hauna kachengweni, Ya Amerika ya tama kwa tula vini mwa utipo mwa. Wa hula hana! Asante. Hula hana! Don't be stiff! Johanza mbea Amerika ya nongo kata ukaubili zuwa sulisha kija zuwa sulisha. Alhamdulillah inga sivana. Yezi inu. Yezi ya tukuzema shababi. Haku, haku, haku. Mashababi watukuziwa bagwa ni close domana ranguze idara banna badi yani leze direction hujaze ni baraza la mawakala walu mashababi watuwa shashiho hujara mayeze manzishi jimla hujaza sana za sana toku mimi tukomtana ni wanama ni biela hangu ni wanashu wangu tisitoma banga mbondao ukaya zanaonga zibadili hawa zinti nungu za kaya hali msibuti mzama zinti nungu za kaya hali shaba hanga zifani hawa na kuna mje leta kanya wazima iliri zidi ni umbisa mzawa hatu di undensi inu kamyezi uwa wazi na mju wawo kwa event kanga kwa tujojibi wakawa mwono Amjua ono nono. Mufandangena uwa mfu. Tosa mchina. Shila mchina. Amjua ya ukaya abaha mwono wa umarengweni. Amjua ishia. Rimeriza disofta bazi wa rimeriza tsomba jana. Takajua msomba wa. Chana rsubiri. Narsubiri. Bende he. Mwana mshangu na ajitaja wa naja amba. Amba ungu sibiwa. Ungu sibiri. Ungu sibiri. Zaka muhimu nilo, dokaya ni mashababi, nchi setoma muamini ya ukaya, nchi yungu ya hatu, nchi ya mudu, nchi ya muhamani, ekakadra ibadili ya baha, na dohu tambie mahiti ya wakamnyezi mwa bati. Astaghfirullahu, mnanzari jidiri, basa wensi inu, na mjaru tanya wazima, rihunde, ekakadra tifanya ya baha, na dohu tambie. Shaka mutoma, abutoma ngongongo, ya ukaya kadlo tambiha e mahaija kwa Mwenyezi Mungu wenze ngadu basa wenze inshallah kadan roze autiz wazaza au na nasho hatu wasers mwambieni ukanga sibazima ikangapo potola vira na mbesami bondo shaba bende damu mitsi shanga sibazima ngari juao Izo matanga rume parti ya tuenu Gari juwa uhele umajitolea Gari omba umungu urshineri dungane Harimezi jao uwenezgo muhimu kanezgo wabati Yabo Au kaza kifu Raha uti kaza kifu mwabada Ashi Leotubu leotubu Janzani Babane sharga yaba ono amelanda za hamba Desde a desde eu é parte a criar certo. A la fujuzi ricam fuji. O rato. E cada. E um do mil se está a derrar.
Shamoroni wakanzarone sekari uo ulu kapitani. Wajana 1804 adera. Abo! Donc abo, on nous fiche la Tunisie chiwi na majana manane na nne na maadera. Shabo nusu de la shidara fanyeze karteleho eza sanga zjo huja kamyezi mwa benze yeki pia hema na nyasisi mu wakamani soifu wa jo njahazi wafanyeze karteleho kama mwa benze zinu de zakule sau katkart Le puissant du Nord. Très bon, les gars. Zinde Zahatu. À trois villes. Le Bajanan Sahara Zindeza Zilmaju Madame Bechessab Zilmaju 360 Dawe juu. Abo, amonono kazamu, amushukuriani. Umajusa zenga unitukufuzani, umajabani. Umambieni, ukaya ya Assemblée Générale, ya heparti ya afya CLC, ngejuka le 3 juillet, au Golden Tulip, kamyezi mwabazi. Ya Allah. Sha, wajoto la invitation. Iyo de tukanda shekawisho de tukanda shenesha prepare e congrès e congrès le code yonga parole wa kupia eni mbo adera jake abo ijo ka le 23 juillet chamba pa na bwa malasa ya do shelezisa ya ukaya mwende mafanye ya recensement sizerme za dezoba champagne recensement bende lo muhimu ende jorto weza maulu kamisu wa benze rivuke amwe hele izijawo chamba pa Amarasa ya marhaba marhaba wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Kwezi kanoleta aukaya arasa yinu ngarjo para mtukufatu Raisi wa ile jumba la mawakala yaje tekeleze makalima kao ngafanao na shughuli yenu ama kablia sambula nionese wanuikao watukufikao ngome walimu wanuikao wa adere harumai parti ya serse leo nadi mwana ma al-doktor Musa Ahmada ujilano wa ismi ya Bela ne mwana ma Kailan Salim Hafi Nane mwana ma Faswal Ibrahim. Mtukufu Rais wa ile jumla mawakala tafadhali ujaurengeze mikro. Alhamdulillah mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwesi Nitukufu mheshimiwa Azad Athmani Kambane wa Robani representewa par madame Lydia Kuta Madame la gouverneur Mesdames et messieurs les députés et
membre du gouvernement. Maintenant, nous avons un siège de Tchidia, si vous voulez, les hauts, nous sommes venus, nous sommes venus, nous sommes venus, nous sommes venus, nous sommes venus. Nous sommes venus, nous sommes venus, amba ini parti de yarjitaban nemane parti ni rei yarjitaban to asut hukar baranyese amba insiatu lazima ende mbele na kulansi kambanezi senga zonde sewa hapati bagone ho na ikale oko lutensi ende mbele de kamba lazima jewengi harme parti jeradere et surtout isukuya les élections. Ils ont commandé à faire les élections, club Nadia en Bané, pour qu'il apparaît 4, mais ça qu'on a voté le président et Kamba Meso, mais à tout, Rouyo Harumaï, Komori. Maintenant, il est mal à part, c'est-à-dire, on a dit que c'est un monde, on a dit Léo, Anna Yankili, Anna Yusomo, Anna Yusomo, Anna Yusomo, Anna Yusomo, Anna Yusomo, Anna Yusomo, Nous avons dit que nous Nani Mono, Abanyangu, président Zali, Arenga Yezini Vani, Acheu Salama. Il est handé par Yavani, voilà. Avant nous, Banegar, Souan Avani, Babo Kabatoka, Maisha. Il y a 4 ans du poids, ou Aswan, il m'a bien dit, il y a 4 jours, nous avons dit que nous avons dit que nous avons moja, que nous avons dit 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 que nous ton paradeo va au salama. Donc, capacité de nous à la salama. Capagna, ambela simoani, poulambu adjike. On a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons mono que nous avons dit que nous avons dit que bimbini. Ushuke bimbini, wela bimbini, uwenwe ndeta uparamwea, uzingite wenda nimakele utoparamba mabari ayo kushini parabahanu wa moja mbane wadini kwa koro. Wanunga sija hunu, mahika mbane, mlawa moroni, msendata mpare hofumbuni, mchoona mbane, zidongo wado zike zidyo zibuzu. Mahilawa mbane moroni, msendata mitanyuli, mchoona mbane zibuzu. Ukambane aono manadamu kwa sikuwa pia zimalizawa haukambane ndo wadamu wadamu jisi hile mwenze aona manazumani apange labutari ndupuwa kumorde el marufu mananzuani kwa hivyo mbane ya bambao mtanga marimu mwadi kwa hivyo tena ambane hundo na aja uhoho tonku atabate isi labutari kula mpapara ononuwa ya kena nguvu meso ashia ndelevi na zangina na zangina bas awemona tupa marimu wa msomo autilia nguvu maana jamaa maratamu lazima nasome na harma ushinga pale ashinda jile alena ahadi baba simambe namba zirongo la bani bila deska mbayo faraha kabasa mkasijua zikawa maneno nguiza ama watu wangia bani ambao kubaki mahana mahaba takoniwa tawanza korongo amba jera kupara mfalume amba kula mezi asili baba sira tumili ya Mungu amba abaki bani te dunia kumi basi to mumbara na mumile tua abaki te dunia kumi babo babo ni sima bia nuhuka amba nemi si hafikie mana mwambilu wa bani mwambilu wa bani na nuru elpati amba waine kaja bani kaja mabade delikoti ya hulu umana wa fulani bea jamba dile kwa soma kwa dona nkiri kwa dona manakala wakona kulambi kwa mbane arange hazi na sijoe hazi hile weka pierre me hazi hile doku mbukaza ya mana mbukaza mana arungamba sumbe kwa mana niwa wakatuwa meza mamanole katushina nisa kwa mana zile ade ya wanyawe ade ya le ahadi bali mana pahamba ndo mana de bwa mona mane apa nya hazi harma jogo nyengi twa na wa ameriki twa ka harma is bank twa ka madogo zo nani mukia mane zinongozika jaha alawa wala tambu na mashaka wala kama tena ngo choko choka baona mjue amba leone ka bahe na mbau nge bwa meza bwa mwana aba na tushinda de sefo ngozimu rike bwa moja na wale rike bwa moja na isi njoo matogori ni chohovani inde haidi ya tunde hege isi mbani na babo nita nmambie ni wasi pia wasuwa baba wasuwa mama mka mwabo vani mbae kanada goni hahe nduwa mana ya da goni mtu mbayo do umane tokao amane atoshinda
awa pikiri wanyawe atoshinda awa ne wanyawe manam angilifu ikambane ana tima ana imani na wanyawe bagode mana leo numwambia nini ambane heka alimau amtoa mawaye umana epide ujeni azwana itoma ya meso ekomorini gazmele harme jeunesse manao normalement biologiquement quand vous mourrez au pas t'as gagné ou amtoa au pas Bondongowe amana tafavadi na tafavadi ne kan pasifanya tongo moro de haji na basine de bedi tafavadi ngade fanye de zinge ma mana si we ina mazalaka bani usuma mbiani bilet faraha na mtu mnambie akabani wakati ma president da wa mbringa nyanguta u garde corps ta u chauffeur ta songo pio akwenda wakati janzoni wa mna kwa garde corps kana chauffeur yo data koro jo mabala tujabani mana kande zema tona bazema zogi boka zema leo wakatoreka na wedo para leo kama opoza bila kra prongi ya bahano rafanya kungilio ralawa na vuza maduka ya dura ya menya au rati ya magari moro au rafanya tambu au ralizza wantu au ra labugwa wantu au rafanya kwa kutuzo kwa wanza mwanda ma opoza tumeza masera opposant kwa kama kamiza masera mama kamiza masera de ai para dukana na tuzao ai para duk gerda hasa kemoro ai para mta tambugwe huwa mtu ndo were kwa kwa longwe mtu wa kwa na wa faru salama basi tahara na ikamju asifanya zinzi pa mwangani ambaye usija ujoanyese na fikra yako wanyese akili yako wanyese hapo tukiwa ndese nsi mzungu hana mke wengi pare siende mbele mke na nguvu siende mbele d'accord hapo na mchana mambe ndamba basi karabo ban ne kama simbe kai si joie amba mbu azake amba wai na ndabu lazima kulinda kwa hima amrongo kwezi mwenye kwezi na wahenda tesu kutubamba amrika mungu bene ka bandi a wela bawo kutuka la lo bandi bo c'est fini ne ka uwa mtu anjubabo Oh, assassin, c'est fini pour toujours. Donc, on n'a pas droit de voir quand on a dit à Mamdi Hite, non, nous avons un peu de temps, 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 nous avons un peu mana kapasi mtutahi kama fundamani akenanda bali mana chini cha mfuduli nyawe au mrogo nyawe mchongo zito mane kasi na zonto kama kasi spani tukule o nikale uko ni ali mamazali abula goma na zito mane asuruma iko mwa rumune dunia mana tsiko kama ya afrika tu mana bozu muno aka ukraine ile europe akarme je sais ina zozo europe tukule o wongi goma ni atali hankini na mwezi amba makama ya goma ni andese fanguzini Wami tiswa halati Mandoka madu omre mao Zuhi omre ni tamu chume na kumugula na wantu ilo mawapewu Nusishina kwa redu Mambilu atakasa ni tamwezi ndo wamu andeni kakumuza Wantu wale wapewu mtu wapewu kato kwa wabuza Na mwadi shetu Lekulila mtu wa mwema na kula mtu wa haile azokuza Akata wano zinge mazina katisipa nyo Aja pare wantu humu Wasiki wa ipatini na kwa kaparashina ngema halu ipati de ajomba meso wa presika lazuma na andese nsini na hii lazuma na wapare wakati mane mwadi ya unga zija uko mori ya unu nzwani kaya unga siku moja wako ipatini chobaki wakakonsipio be wasu wanatambu chovira wansu mtafadwa li wasibu halu ipatini kwa mpani ajangia mbako wasuku kwa mwa avenze mezungu la juwao Acho kana domana na ikaja anisa maarifa yake anisa hadia rilishe hukama nei tersani sana kasiro mama bale paske parti yangina be ya tu yini moni bani msikia basivurana
bapanywa division usibanya division hizo ni mwape na hukate na ba bani haruma ya tuini bani wake discipline mwape ala basani yorupakwa mwambiani amba badameso watoka aje lazima mwape fanyoka takada na rugulishie zo rambilo rinyunge zidongo kama nde rambilo zo zidunge hale lazima babu leto kwa mane rina fikira njema ya kwa marambese insine rebele babu tamu mwambie mwana nyangu amba ronsi lovani kwa basu mkastashia hairi au kata shekhania hairi au kata shekomori na hairi wole mtuwa hairi data shono mtuwa hairi mtuwa hairi data mtuwa kastaha ni hairi ya bani wa uwa mtuwa shari ni lazimu humbawu azizo sihimi bani akumambia nambadebe o mono mbakukai aichepa kia hairi bani de sekretar general belu mbawolo tilenge makama ya he nana amaka asito ispatia morde hablo umonao alimamazali aikensi asomiao umatuwa komori na inisia komori amba nime zungu aitukuze aipwena mashaka aipwena maba ila uharuma pamda mashaka taiki amba nio ronsi lovani ruone amba nio afanya chujuzae afanya ihagia hiyo amba ronsi kip haruma hai mana waye anambiayo na unambiayo amba vani wasi mfongo ya makomore wa linda uo wake haruma usalama rifanyi mfongo kwa mba meso na bada meso wa hila waona mbarika vale rakuwa fikiri rakuwa uweleha na mwezi wa jambi arseide leka mbane uzini zwa suni rike na unono rike na mahaba wasina wasi rike na maisha mengi esurtu mwezi wa rife malita iti ambane kulamdu askar mafrar madagulahi sungushra na khairi mrekeho salama salimini harma marenga harma malagyanyo assalamu alaikum wa rahmatullahi Allahumma jamna mima yastabiona alkawla fayattabiona ahsana kwezi watukufu karna uleta aukaya rsar wasudu wakati kawlu rakazana moroni wa mbano go kabula rizifanya kabula emasiuka janjia manamono wongonze haizo le secrétaire national du parti à CRC avait chelé à une commission qui a organisé et Marfaliano Marhaba Menji avant qu'il y ait l'assemblée de secrétaire de l'Ottenge de Mounou les deux manants à une commission Aïe Zogar Kafabali au Kwezi Mzewaku Ania Tili Soaliha Armikiwa et Fatha Yaubaye Marfaliano Faletakou إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا واعف عنا واعف عنا والمسلمين والمسلمين. اللهم اكفنا واياهم شر مسائل الدنيا والدين. اللهم عجل فرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.